pobole Eni que embonese jay embole Casi ma convence na comole Eni que embonese jay embole Lleva esa polla fue Ello lleva esa polla fue Roba rubito le fue Nini Sulisema leo papo wako na mama waka Habana Sulisema leo papo wako na mama waka wata Wacha kuwa lakini mbona unakuja, una hata ibu kika kwetu Sasa si kama wako nimekuja ndio tulale hapa ndani kwetu Ona umuze, tulale wapi? Hapa Hapa Kwa nyumba yenu Akili yako inafanya, tulale kwetu Hey Wacha kuongea hivyo, kwetu wa uingi Sasa tunalala wapi, minataka tukwanya nini Tulisema leo papo wako na mama waka atakuwa, sasa tulale wapi Either utoe pesa atende town Hapana, sina pesa saa hizi Nilikuambia saa hizi sina pesa lakini wakinikatia miwa nitapata pesa saa hizi sina Hauna pesa? Na umekuja kunitafuta mimi hata ukiona tunakaa kwa bila pesa Sasa si tumependana kweli Si tumependana Tumependana Umeniletea nini? Mapera Ndiyo hii Mapera Mimi mapera, chukua mapera zako Kwani utaki mapenzi kweli? Mimi na wewe tunapendana kweli? Mapera mimi hapana. Nimeumia kupanda kwa miti na mguu yangu hii kunini mapera. Chukua tu sisi. Mapera siwezi. Hapana, sasa fanya hivi. Fanya hivi. Sasa hizi hatuwezi tukapata pesa ya kwenda kukomboa nyumba. Mimi nimekupenda. Na sisi ni wapenzi. Wacha tu kwende, twende kwenu, tumaliza haraka. Hapana, hapa hatuwezi ingia. Sisi nikavumilia uzee, nivumilia una pesa. Toka uende, toka, toka. Toka. Sasa, fanya kitu yoyote. Hakuna, toka uende. Mume ni bo. Toka, toka. Sasa tutafanya kitu. Nisaidie simu yako. Sina simu. Namba yako na i-block sai. Hakuna penye tunapelekana na wewe. Au usi-block namba yangu. Toka uende. Sasa kama wazazi wako. Toka uende. Wazazi wako wako. Twende tumalizie tu kwa nyumba haraka. Acha nitafute mtu at least naweza saidiana naye ako na pesa. Saizi yangu lakini wewe mzee siwezi toka, toka uende. Shit. Unanifanya hivyo vibaya na mimi ni msemi. Unapata laana mama. Unapata laana zako sinifuate. Utapata laana. Siezi. Wewe uone iko mimi. Enda. Unafanya hivyo kweli. Unanifanya hivyo. Kwani unataka mimi nikuwe na stress na hii umri yangu? Si nitakufa kweli. Mimi pia ni mtu wa heartbreak cha mimi.